tuelekee katika sehemu ya Turkana ambako kama unavyofahamu mtazamaji kwamba maji ni uhai kwa binadamu wote, na sasa wenyeji katika eneo la Turkana wana kila sababu ya kutabasamu, hasa baada ya zile juhudi ambazo zilianzishwa na serikali kufaulu katika kuweka mradi wa maji katika maeneo hayo. Maeneo kama vile ya Napuu yamefaidika zaidi na mradi wa visima vinne. Hata hivyo, maeneo mengine yangali yanakumbwa na changamoto ya uhaba wa maji. Eneo la Napuu, Turkana, kilomita chache kutoka mji wa Lodwa. Sasa wenyeji wana furaha ya kuona maji mengi kiasi hiki ya kutumia. Ni mara ya kwanza kupata raha ya mahali pa kuchota maji safi na kuoga hapa. Sisi tunasema siagi very much. Ambaye maji nakuja kwetu, sisi nafurahi. Mimi nasimama hapa kama ni mama clean. Mama clean, najua hata kama iwe iko ngambo, najua mimi ndio hii. Maji iko mingi Napuu. Napuu itaendelea. Ni ishara maendeleo kubisha hodi kwao. Hiki ni moja wapo ya visima vinne vya maji vilivyochimbwa eneo hili na kukata kiu ya siku nyingi. Ni bubujiko la kuwafaidi wenyeji 1050, mradi wa serikali ya kitaifa, vile vile ugatuzi na washikadau. Lakini upande mwingine wa Turkana hali ni tofauti. Mradi wa eneo la Lotikipi kulikopatikana maji mengi zaidi haujangua nanga. Wenyeji bado hawana namna ila kuwa bunifu. Wanawake kijiji hiki ni mfano kwa kukuza nyasi kwenye vidimbwi wanavyokusanyia maji ya mvua. Kwao japo hawajapata maji, nyasi hizi ni muhimu kwa tegemeo lao la mifugo. Wanasema wakipata maji basi maisha yao yatakuwa bora zaidi. So we need this water to give our people water to drink first and foremost. Then we start looking at the livestock. And from there we graduate to agriculture. Mradi wa maji inalenga kushughulikia mahitaji ya wenyeji hawa waweze kujitegemea kwa kukuza chakula wenyewe na kukatiza ule mtindo wa kutegemea vyakula vya msaada. Agnes Penda, KTN Leo.